Kutoka viwanjani tuangazie taarifa nyingine kuu za siku, ambapo hakimu mkuu Patrick Wambugu ameondolewa afisini kutokana na utovu wa nidhamu. Jaji mkuu Martha Koome ametangaza hili, Wambugu akidaiwa kubadilisha masharti ya dhamana katika kesi iliyofanya mshukiwa mmoja wa aliyemdhulumu kimapenzi mtoto wa miaka 6 kuachiliwa huru. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, hoja 4 zimefikishwa kwa Rais William Ruto abuni jopo la kuwachunguza majaji 4 wanaodaiwa kukosa uadilifu. Kwenye ushoroba wa haki kumekuwa na pilka pilka za tume ya idara za mahakama JSC kupitia hoja au malalamishi 85 yaliyowasilishwa kwenye tume hiyo kuwapiga msasa majaji tofauti wanaotuhumiwa kukosa maadili. Kulingana na taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa JSC na ambaye ni jaji mkuu Martha Koome, JSC imeelekeza macho yake kwa majaji 4 kuhusu utendakazi wao. JSC wasema kuwa wamefikisha hoja 4 kwa Rais William Ruto wakitaka kubuniwa kwa jopo kuchunguza majaji 4 na mwenendo wao. Watakaofika kwenye jopo hili itakapobuniwa ni jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi, jaji Mohamed Nur Kulou, ambaye kwa sasa anadaiwa kukiuka maadili na hafai kuwa afisini. Kwenye barua kwa vyombo vya habari, Martha Koome asema nikinukuu, tume imeridhishwa na hoja 3 kati ya 5 zilizofikishwa kwa JSC na misururu ya mikutano imedhihirisha sababu za kuondolewa kuwa utovu wa nidhamu, utovu wa maadili na kwenda kinyume na sheria na kanuni za JSC. Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, JSC imeafikia kumuondoa hakimu mkuu Patrick Wambugu kwa utovu wa nidhamu na utovu wa maadili. Wambugu anadaiwa kubadilisha masharti ya dhamana ya mshukiwa mmoja wa mashtaka ya dhuluma za mapenzi dhidi ya mtoto wa miaka 6 na kufanya mshukiwa huyo kuachiliwa huru. Kwa hoja 85 zilizopelekewa JSC, hoja 37 zimetupiliwa mbali kwa kukosa kuridhisha na pia kuenda kinyume na uhuru wa mahakama na majaji. Nikinukuu, kwa hoja zilizosalia 30 zinaendelea kushughulikiwa, 11 za subiri majibu ya majaji wanaotuhumiwa, 3 zitasikizwa na hoja 4 zimefikishwa kwa rais ili kubuniwa kwa jopo la kuwachunguza. Mwisho wa nukuu. Karibuni. Haya najiri wiki chache baada ya nipe nikupe na cheche kali za maneno kati ya idara ya mahakama na ofisi ya rais. Ofisi ya rais ikidai kuwa kulikuwa na majaji ambao walikuwa wakienda kinyume na sheria na wengine kuwa mafisadi, na hata mkutano kufanyika kati ya ala 3 za serikali kusuluhisha hili. Daniel Kariuki, KTN News. Mwenyekiti wa jopo la kuwateua makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka